Na nimesema vile nimefika hapa, leo mimi nalala hapa paka nijue vile mnakaa hapa ndani. Sasa vijana, jioni tukutane, si ndio? Mimi nimekuja hapa wazae haifai wasikie mambo yetu, si ndio? Watatuma huko makarao watuvuruge, si ndio? So mtulie. Leo nimekuja hapa kwa heshima ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na nimekuja na mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa sababu mheshimiwa Kalonzo ni ndugu ambaye alitufaa wakati tulikuwa na shida kule Western Province. Juzi wakati tumekuwa na by election kule Kabuchai na kule Matungu, mheshimiwa Kalonzo alikuja na wa viongozi wote kukuja kusimama na sisi kule Western Province na tukapata ushindi mkubwa kabisa. Na ndiposa tumesema pia sisi kutoka kule Ingo leo tukuje hapa. Tuko hapa leo, kesho, Jumapili na Jumatatu tunakaa hapa mpaka kavinua ingie kule Senate. Kule katika Senate mimi ndio deputy minority leader. Mimi ndio nafuata yule Orengo. Na mimi ndio tukifika kule kwa Senate ninajua ni nani anatosha nani hatoshi. Nimeangalia wa candidates wenyu wote ambao wamesimama hapa. Hatujakuja kusupport mama kwa sababu tu wako kwa Wiper, hapana. Tumeangalia CV yake. Kule kwa Senate tunataka watu ambao wako na akili timamu. Huyu mama tumepima kichwa yake vizuri. Tumepima hako sawa kabisa. Na akifika kule, huyu ukiona Weta amemshika mkono, uone Malala amemshika mkono, uone Wambua amemshika mkono, uone Mtula Kilonzo amemshika mkono, nani mwingine atapinga bana? Lakini nataka kuwaibia siri. Niseme nisiseme? Munaona muungano ambao uko sasa hivi, muungano wa Kalonzo, muungano wa Mudavadi, muungano wa Weta na muungano wa Gideon Moi. Sisi tumekubaliana kwamba 2022 ni lazima tuunde serikali. Lakini hiyo serikali, wacha niwaibie siri, ni lazima itakuwa na rais, itakuwa na naibu wa rais, itakuwa na prime minister. Sasa tumepimana, tulisema kila mtu ende nyumbani ajipime. Na kwa hizi mabai election, yule mtu ambaye atashinda by election tunaweka yeye mbele. Sasa sisi Musali ashashinda, Weta ashashinda. Sasa nyinyi mkiangusha ka vitu mjue huyu Kalonzo pia ni Sasa hiyo ndio ratili tumepatia nyinyi. Mnataka Kalonzo aende State House? Kama mnataka Kalonzo aende State House, ni paka mumpatie heshima yake. Hii kura ya Machakos sio kura yenu hapa peke yake. Ni kura ya taifa nzima. Kenya nzima inaangalia huyu Kalonzo anatoshana aje. Kama mtataka kuaibisha Kalonzo Musyoka, basi mtaangusha ka vitu. Lakini mkitaka kuinua Kalonzo Musyoka aheshimike, ni lazima Agnes Kavitu ashinde, si ndio? Wangapi wanataka Kalonzo Musyoka?